Ya kamba wakati ule Yusufu alipokuwa amemposa Mariam, lakini kabla hajamjua bado alipata habari ya kwamba Mariam ni mjamzito. Yusufu alipotazama hakusema ameamua kuniaibisha, ameamua kutembea na mwanaume mwingine, sasa ndio atakiona cha moto, abebe bango mtaani aende, maana jamii nzima ilikuwa inajua. Lakini Yusufu kaazimu kumwacha kwa siri ili kuificha aibu yake, lakini kumbe alipoamua kuazimu, ile hekima aliyoitumia kilikuwa ni cha Mungu wala sio cha kibinadamu, na Mungu akaonekana kupitia hekima ambayo Yusufu aliitumia kwa Mariamu. Kuna wengi ndoa zao zinapata shida kwa sababu ya kukosa hekima. Wanapogundua madhaifu ya mmoja, tayari watainuka, watakwenda kwa marafiki, watakwenda kwa ndugu kuanika madhaifu. Na wakati mwingine kumbe madhaifu yale Mungu ameruhusu yaone, ili apate kukujulisha siri ambayo usingeliichwa. Madhaifu yale Mungu ameyainua kwako ili akuwezeshe kukutegemeza, ujue jinsi ya kuomba, ujue jinsi ya kusimama, ya kwamba amekuonyesha. Wakati mwingine wewe unamuona huyu aliyesimama mbele yako, lakini hujachua wakati mwingine nyuma yake kuna magumu zaidi ya hayo unayoyatazama. Na Mungu anakutaka kupitia haya uliyoyaona akujulishe hayo, ili apate kukuvusha na kukutoa huko ambako wewe hukujui. Lakini wengi badala ya matumizi ya hekima wamewatafuta watu ili kuanika aibu zao, na kwa sababu ya kutamani kuaibisha wao wamejiaibisha wao katikati ya maisha yao. Geukie jirani yako, mwambie umesikia, mwambie maneno haya, tumia hekima kwenye maamuzi. Hekima inalipa. Pigie Mungu makofi ya shangwe, makofi ya sifa mbele zake. Kilicho mvusha Yusufu, Mungu akasema naye, sio kwa sababu kilichosimama mbele yake ni kizuri, lakini kwa sababu ya hekima katikati ya changamoto za maisha.